Kiongozi, sijui wasema nini kuhusiana na mambo ya leo. Yeah, leo naendelea. Speaker ambayo tuli program ya 3 je wamekuja kwa ofisi na mabunduki na matia gas. Amekuja ameingia kwa ofisi kataza kumtoa kwa ofisi hiyo nje, inafaa kuwa ma kwamba lirejeshwa na koti kuweza kuingia ofisini. Mbona hamtaki kuheshimu order ya mahakama? Mwenye ametoa vitu wa machozi sio mara ya kwanza. Wakati ule mwingine alikuja na pepper spray, leo amekuja na tear gas. Mungu ndiye anajua atakuja na nini siku hiyo nyingine. Na pia sio vitu wa machozi peke yake, amekuja pia na mabunduki. Wamepiga risasi mara 3, tutawaonyesha mashimo ya risasi. Wamerudi ndani na wamechukua cartridges. Otherwise sisi wote tulikuwa na amani na tulikuwa tumekuja kumwambia Madam Speaker, tulikutoa hapa, tafadhali tupatie nafasi tuendelee kufanya kazi yetu. Kwa nini aswa mtaki speaker rejea ofisini? Nini shida yenu na yeye ni nini aswa? I think zile sababu ambazo zifanya tumtoe ni zile zile. Ufujaji wa mali ya umma ambao ulikuwa unahusisha pia kutembelea ndege first class ambayo iko reserved kwa president na queen wa England. Kuenda kuchukua plastic surgery na kutumia pesa ya umma kufanya hiyo. Hizo ndio sababu ambazo tulikuwa zinafanya tumuondoe hapa. Speaker amesema kwamba hawezi kuondoka liwe liwe kuhusiana na hilo, ama njia kuelekea mbele mstakabali wa hii hali itakuwa vipi? Ya kwanza ndio yeye sio speaker mwili ambaye ni daktari mwenye alichukua doctorate ambayo sio ya ukweli, daktari Elachi. Kwa hivyo speaker wetu ni Chege Mwaura ambaye yuko hapa, ambaye alichaguliwa kwa wingi kura wa Nairobi County. Naomba tu nizungumze na Chege hapa pia. Chege, wewe ndiye